Tuafa, najua leo ilikuwa siku ngumu kwako na kwa familia nzima kwa kumwaga mama. Na kama tuko hapa tumekuja kwa ajili ya kukutana na familia. Na kama tukuja kwa ajili ya kukutana na familia tumeshukuru sana, lakini niseme ukweli, kama niko hapa nilipewa nini taarifa hii ya kuja kufika huku na kuja kuongea na wewe, nimeagizwa na ushina wa kebwa mimi kutoka Canada. Nimepigwa simu hiyo jana kwenye mida ya sanani ya usiku ili nije hapa, na nikasema ndafanya hivyo. Nimeshukuru kukutana na wewe, lakini pole sana tena kwa msiba. Lakini unaweza ukajitambulisha mwenyewe kwa majina, unaitwa nani? Jecha Asani. Mtoto wa nani? Mtoto wa Abwe Etumbula. Elena. Na mamako alikuwa mtoto wa nani? Ni mtoto wa Etumbula. Mtoto wa Etumbula. Echumba? Chumba ya Bashimuma. Na wewe Echumba yako ukuisema? Bashimunyaka. Asante sana. Tunashukuru sana kuwa na wewe, pamoja na kwamba ni kazi ngumu ambayo nimeipewa ya kwa muda mzito. Tumepigwa na mvua ya mawe kwa mara ya kwanza kuona mvua za mawe zinanyesha Marekani. Alishangaa Lakini tumeshukuru kukutana na wewe. Je, unaweza kusema nini kuhusu siku ya leo ambayo mama ametuacha, na kulingana na hali na watu na nini? Je, umeona watu wamekuwa na moyo mkunjufu wa kuwasiliana na kuwa karibu na familia yao, walijitenga kabisa? Nimeshukuru sana kuona umati wa watu ambao sikuwa nategemea kuwaona, lakini nimekuja kuwaona hapa kwenye kilio cha mama. Nikawashukuru sana. Yaani palikuwa watu wengi wa kambini ambao wamejitoa kuja kutusaidia kwenye kilio kwa siku ya leo. Kwa hiyo nimewashukuru wote ambao wamenijia kwa ajili ya kilio. Mungu awabariki. Unaweza kusema ukamwambia ni watu ambao wanakuangalia Marekani nzima, Uingereza, Canada, ambao wamebakia Tanzania, Uingereza na sehemu yote Europe, unaweza kumwambia? Sema nitaambia sema tunasikia vizuri sana hapa, watu wa Canada na wengine wote wa Marekani. Naweza kusema kwamba tunaishi vizuri, hatuna tatizo, tuko kwenye usalama mzuri. Asante sana, tumeshukuru sana. Mzee Mandevu, wewe kama wewe mzee ambaye hatuwezi kuacha, kwa kuwa wewe ni kiongozi kwa kweli ambaye tumepata kwa wakati mwafa, sema neno moja tu. Asante sana kwa mgeni kusaidia kwenye msiba huu uliopata hapa kwetu George. Watungumani wote wekae pamoja kwa nasaidiana kwenye msiba. Kama tusaidia kwenye msiba, manaki toko wenye wanakosea hata baba na mama. We kama kiongozi wa dini, kwa sasa hivi kuna procedure ambayo ipo kwa ajili ya kufanya umoja wa makabila zote za wakongomani Marekani. Unaweza kusema inaweza kawa inasaidia zaidi, aidha unaonaje inaweza kuwa haina maana, wala itakuwa na maana zaidi kwenye impact hizi za harusi, visiba na shida zinginezo za ghafla? Kwanza nashukuru sana kuniambia hivyo. Kwa dini yetu inapenda kusanya wakongomani wote wakuwe pamoja kwa ajili ya muungano wa kongomani, na kukutana kwenye msiba ni vizuri sana, tusaidiane, tusiachane. Tukiachana tutakosa, kama mtu anakosoa baba na mama. Na dini yangu inasema sime mwenyewe anaenda kishambani na anaacha mwenzake mwenyewe anafiwa, naye kesho yake naye atafiwa, itakuwa aje? Unaambia aje ambao wamebaki Nyarugusu na ambao wamebaki kwa manake waige kama ni tunaweza kufanya huko tuko Marekani. Omalo. Asante sana. Tulikuwa na ndugu mzee Mandevu ambaye ni kiongozi kwa kweli mwenye moyo mkunjufu, ambaye anajulikana sana kutoka Tanzania pale kambini Nyarugusu, ambaye watoto wanamfahamu kwa muda mrefu, na naamini kwamba maneno yake mmeyasikia na mtayafanyia kazi. Asanteni sana. Asante sana mzee kwa kukubali kuongea na wewe, na tunashukuru sana. Asante sana. Tukutane tena mara nyingine ndani ya studio. Asanteni sana.